Mpenzi mtazamaji wa Bakura TV, tuko hapa maeneo ya mtaa wa Maganga. Tuko katika duka hili la gesi maarufu kwa jina la Talibani Point Gesi. Tunaye mkurugenzi hapa, mimi nakufahamu, lakini watazamaji wa Bakura TV hawakufahamu. Hebu jitambulishe. Mimi naitwa kwa jina naitwa Fauz Karama. Ni mkurugenzi wa gesi ya Talibani Gas Point. Tunapatikana katika huu mtaa wa Maganga Street. Na tunatoa huduma ya gesi zetu zote zinapatikana hapa. Asante, asante. Bwana Hawazi msema, Bwana Fauzi, hii bidhaa yako maeneo mengi ipo, lakini kwako naona ipo katika ubora zaidi, lakini hata kuna huduma ile ya delivery, mteja anapokuja hapa anapelekewa nyumbani kwake. Nini siri kubwa ya kufanya biashara aina hii? Ukweli tuna uzoefu wa muda mrefu kwa biashara hii. Na tulichogundua kila mteja unajua anapenda unafuu. Unaona, na tunajaribu kwenda na wakati kwa sababu ile habari ya mtoto wa kike anakuja hapa, wengi ni watoto wa kike na wazee, huwezi kusema atakuja abebe apeleke arudi na mtungi. Kwa hiyo tumefikiria, tumeweka ubunifu wa kuwapelekea majumbani mwao. Wanapiga simu au wanakuja wao kama wao, tunawapelekea tena na usafiri, tunawapeleka na usafiri mpaka makwao. Tunawapa gesi tungi empty, tunarudi zetu. Na pia tunauza gesi kwa bei nafuu. Haya, kabla tujafikia huko kwenye bei, labda tuangalie ubora wa bidhaa yenu. Kuna maeneo mengine tunaona gesi hasa tofauti na wilaya ya Temeke. Mteja anapokuja kununua gesi, ile gesi inapimwa kwenye mzani kujiridhisha. Wewe labda vipi? Ipo hiyo huduma? Tunayo. Mahima kwa kiki. Ndio. Naona. Okay. Kwa hiyo mtu anaponunua gesi ili kujiridhisha kama amenunua mtungi wa kilo sita, basi unawekwa hapa, unaonyesha hapa. Tunatoa empty. Ndio. Nao baki naonyesha ni kiasi gani. Haya. Nasubiri nini wakina mama, wakina baba ambao wanatumia gesi na hata wale ambao hawajaanza kutumia gesi? Wafike basi hapa Talibani Point Gesi. Tutakutana na Bwana Faudhi ambaye yeye anatoa huduma hii ya kuuza mitungi ya gesi na kubadilisha mitungi ya gesi. Tukiachana mitungi ya gesi na kubadilisha mitungi ya gesi, labda una bidhaa nyingine yoyote ambayo inahusiana na gesi? Ndio. Hizo bidhaa kama bana. Ndio. Za kampuni tofauti. Pia kuna D70 kwa ajili ya watu wa mahoteli. Okay. Na pia tunayo B50 kwa ajili ya matumizi ya watu wa nyumbani. Labda kwa mimi nafahamu, lakini mtazamaji wa Bakura TV hafahamu. Ukizungumzia bana, maana yake ni, hebu toa moja tuiangalie ni nini hapo. Ndio. Hii ni kwa ajili ya kutumia kwenye gesi ndogo. Aha. Maarufu wanaita kichwa. Ewa. Unaona hii kinakuwa hivi, kisha kifunga. Una baada ya kutoa sile ya kupika na kupikia kwenda kupika. Hajahangaiki tena. Kwa hiyo hata kama mtu hataki gesi yake ipo ila kichwa kimekufika, au lazima anunue na gesi ndio hii? Hii unanunua peke yake. Haya, tukiachana na hii ya mtungi kilo sita, twende bidhaa yako nyingine. Ni nini hii? Hii bidhaa nyingine. Ndio. Ni kwa ajili ya hao wanaotumia kupikia mahotelini. Ndio. Kwa ajili ya mitungi mikubwa. Haya, kwa wale ambao wana mitungi mikubwa kwa ajili ya mahotelini, lakini hata kuna wengine majumbani wanatumia mitungi mikubwa, basi wanaweza kupata kifaa hiki ambacho wanaita B7. Nadhani hao wanatumia hizo gesi wanachofahamu B7 ni nini. Hebu tukiachana na B7 kwa ajili ya matumizi ya mitungi mikubwa mahotelini na katika maeneo mengine mengine, labda una bidhaa gani nyingine? Tuna hii pia B5 kwa ajili ya mitungi ile ya kilo 15. Ndio. Kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Sawa. Na pia tuna kitu kinaitwa figa. Figa ni nini figa? Tuna hii pia. Ndio. Hii ni kwa ajili ya mitungi ya kilo 15 ambayo hapa ipo. Ipo. Sawa kabisa. Tunazo za kampuni tofauti tofauti. Okay. 15. Sawa. Lakini naona hapa kuna pipe wa hizi mabomba ya nini dada? Ni pipe kwa ajili ya kuunga hizi. Ndio. Kwa hiyo hata kama hiki mtu bado kinafanya kazi, lakini pipe hizi zimekwisha, nazo zenyewe zinauzwa hapa hapa tunazo.
Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, unakuja nini sasa baada kufika hapa dukani ili kupata bidhaa za bidhaa za jikoni ambazo ni majiko haya? Labda utuambie basi kabla tujafunga kipindi chetu, una gesi ya mitungi ya kilo ngapi na kilo ngapi na kilo ngapi? Hapa tunayo mitungi ya kilo 6 ndio, na tunayo mitungi ya kilo 15 ya kampuni tofauti tofauti ndio, na pia tuna mitungi ya kilo 38 pia tunayo kwa ajili ya watu wa mahoteli pamoja na watu wa machipsi hawa na mambo mengine. Labda utuambie basi kwa hii mitungi ya zaidi ya kilo 6 kwenda juu, na wao vile vile kama wanataka wanapelekewa hadi sehemu yao, tunawapelekea free delivery mpaka majumbani mwao au mpaka kwenye site zao. Na gharama zake ni kiasi gani kupelekwa huko? Ni free delivery. Ukiwa na maana kwamba hakuna gharama za usafiri yote, kisalipia maraka pamoja na usafiri. Ah, wale ambao wataona kipindi hiki lakini hawafahamu hapa, wanakufikiaje? Hebu tuambie namba zako za simu au kama unapatikana hapo namba za simu hizo hapo. Sawa, pale zitaonekana, lakini wewe unatajia tunayo namba 0719 91 1515. Asante. Labda upo kwenye mitandao mingine ya kijamii? Hapana, zaidi ya hii. Haya, lakini kwa sababu biashara yako imeshakuwa kubwa, inabidi uingie kwenye mitandao ya kijamii ili zionekane bidhaa zako. Una neno gani la mwisho kabla hatujafunga kipindi chetu? Unawaambiaje wateja wako? Karibu. Sisi tunawakaribisha. Ndio. Na sisi tuko pamoja na wao. Na uzuri sisi hapa tunafungua kuanzia saa 12:30 mpaka saa 4 usiku. Tuko kwa ajili ya kuhudumia wao. Haya, wakazi wa mtaa huu wa Maganga, lakini sio Maganga tu. Kata ya Temeke ina mitaa minne. Tukiwa na maana kwamba mtaa wa Maganga, mtaa wa Njalo, mtaa wa Matumbi na mtaa wa Temeke. Si maeneo haya tu, lakini hata kwa wale wakazi wa mitaa ya Sandali na Tandika na maeneo mengine ya Tazara, Veterinary, hata kwa Sokota mnaweza kufika hapa, lakini hata ukapiga simu uko wapi ukaletewa bidhaa yako. Mimi sina la ziada. Tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama huu. Ni mimi mtangazaji wako Fadhil Said.